Hii inajulikana kama atike, chakula maarufu na cha kitamaduni cha Ivory Coast. Kinatengenezwa kwa muhogo. Chakula hiki hutengenezwa na maelfu ya wanawake vijijini na kusafirishwa hadi mijini kuuzwa. Hata hivyo, changamoto kuu kwa biashara hii ni kizuizi cha lugha. Wafanyabiashara hawawezi kuzungumza na wateja wao na hawawezi pia kutuma au kupokea malipo kwa njia ya simu. Karibu nchini Ivory Coast. Kila nchi duniani ina chakula chao cha asili. Hapa ni plakali, atupo na atike zinazopikwa kutumia muhogo. Wakazi wa Afrika Magharibi wanafahamu sana vyakula hivi. Tunaelekea katika kijiji cha Bunois, kusini mashariki mwa Ivory Coast, kilomita 60 kutoka mji mkuu wa Abidjan, ili kuchunguza karakana kuu ya chakula cha asili ya nchi hii. Hii ndio barabara kuu inayoelekea kijiji cha Bunois. Barabara zimefurika kutokana na mvua na magari hayawezi kupita zaidi ya hapa. Inatulazimu kutembea kilomita 4 zilizosalia. Nyumba hii yenye shughuli nyingi ni tasnia ya kiasili. Tulishuhudia wanawake wengi ambao huongeza thamani kwa muhogo na wauzaji ambao husafirisha bidhaa hizo kwa mamia ya wateja. Kofi Delphine ni miongoni mwa maelfu ya wafanyabiashara vijijini ambao hawawezi kutumia huduma za simu kwa biashara zao kwa sababu ya kutojua kusoma na kuandika kwa Kifaransa. Hii inaathiri sana biashara zao. Tunatayarisha bidhaa kutoka kwa mihogo. Tunanunua mihogo kutoka kwa wakulima, kisha kuileta kwenye kituo hiki ambapo tunaimenya na tunaichakata. Tunazitandaza kwenye jua ili kuondoa unyevu kama sehemu ya utaratibu. Nilifundishwa haya na mama yangu nilipokuwa mchanga. Tunatayarisha vyakula mbalimbali vya kiasili hapa Ivory Coast. Tuna plakali, atupo na acheke. Kati ya vyakula 3, acheke ndio maarufu zaidi. Tunatayarisha vyakula kutoka hapa, kisha tunasambaza kwa wateja wetu katika sehemu mbalimbali za nchi. Barabara nyingi katika kijiji hiki hazipitiki kutokana na mvua kubwa iliyonyesha na kusababisha mafuriko katika maeneo mengi. Ili kuwasiliana na wateja wetu kwa kutumia simu za mkono, tunasaidiwa na watoto wetu. Hii ni kwa sababu wanaenda shule na wanajua kusoma na kuandika. Ninawapa tu jina la mteja, wanaandika kwenye simu na kumpigia mteja. Sizungumzi Kifaransa, kwa hivyo ni vigumu kwangu kutumia simu yangu ya mkononi. Hii inanilazimu mimi binafsi kwenda kuwatembelea wateja wangu majumbani mwao, lakini mara nyingi siwapati nyumbani, kwa hivyo inanipotezea wakati. Ndio maana mara kwa mara nina pesa zisizolipwa na wateja. Ikiwa ningekuwa na simu ambayo inaweza kuzungumza lugha yangu ya asili, ningeweza kuwasiliana na wateja kutoka vijiji vingine kama Somo, Mausu na Ebra. Itaniwezesha kuongeza wateja wangu na pia faida. Ninapata takriban wateja 15 na ninaweza kutengeneza $75 kila siku. Nina wafanyikazi 10 na ninaendesha biashara yangu kutoka kwa nyumba yangu. Kulingana na shirika la afya duniani, takriban watu milioni 300 barani Afrika wana mahitaji maalum. Wengi wao hawana simu za mkononi na walionazo wana changamoto za kutumia huduma za simu hizo. Kilomita 70 kutoka kijiji cha Bunois, tunatembelea timu ya kandanda ya Ivory Coast ya wachezaji wenye ulemavu wa macho ambayo ilishiriki katika mchuano wa kandanda wa wachezaji wasioona barani Afrika mwaka 2022 nchini Morocco. Wachezaji hawa wana changamoto nyingi mbali na zile wanazokumbana nazo uwanjani.
espace. V majuscule, C majuscule, E, D, R. Asi JJ Armel, 27 ans. Jina langu ni Armel Asi JJ. Nina miaka 27. Nilianza kucheza soka mwaka 2015. Et en 2015, la petite histoire c'est que Niliwahi kucheza mpira wa miguu hata kabla ya kuwa mlemavu wa macho. Nashukuru kwa timu ya soka ya watu wenye ulemavu wa macho. Mwaka 2019 tulizuru Nigeria, Mali na Ghana. Nigeria, nous avons remporté une médaille de bronze. Nous étions 3. Nchini Nigeria tulishinda medali ya shaba katika mashindano ya Kiafrika ya soka ya walemavu wa kuona. Mwaka 2022 huko Morocco tulichukua nafasi ya 4 kwenye mashindano hayo. Bon, faut dire aussi que l'application. Kwa kawaida mimi hutumia programu ya sauti ya usaidizi kunielekeza kwenye simu yangu. Ni haraka na inafanya kazi vizuri. Pia naitumia kwa miamala ya pesa kwenye simu, naweka namba yangu na namba ninayohitaji. Ni simu yenyewe ndiyo inayonisomea namba hizo. Hivyo, sijapata changamoto yoyote kwa shughuli hiyo. En langue locale, ça serait encore plus intéressant. Ça va permettre Programu imesanidiwa kwa Kifaransa pekee. Ikiwa hii programu pia ingepatikana katika lugha za asili, ingeweza kuwaruhusu watu wasiojua kusoma na kuandika na wasioona kama mimi kujifunza na kuweza kutumia simu za mkononi. Ni uvumbuzi mzuri sana. Tulipokuwa Nigeria mwaka 2019, kulikuwa na watu wengi wenye ulemavu wa kuona ambao walikuwa na simu zao zenye lugha asili. Nchini Mali na Morocco, hali ilikuwa sawia na simu zao zinazozungumza Kiarabu. Na ikiwa hapa Ivory Coast teknolojia hii imefika na kutumika vizuri katika lugha asili, nadhani itakuwa ni mpango mzuri. Mingi ya teknolojia hizi za simu na programu tayari zinapatikana. Kuna programu kadhaa ambazo zimeundwa, lakini kitakachofaa ni kuwafunza watu juu ya matumizi yao. Comme un peu équipé, voilà, les non-voyants en termes de technologie. Wengi wao hawawezi kutumia simu janja kwa sababu simu nyingi mahiri zenye teknolojia ya usaidizi hazipatikani katika lugha za asili. Ili kuimarisha uwezo wa simu kupenya na watu tofauti kujumuishwa katika kuitumia, Alain Kapochichi, mwanzilishi wa kampuni ya OpenG, ametengeneza simu mahiri iliyo na programu inayoiwezesha kuwasiliana kwa zaidi ya lugha 70 za asili zinazozungumzwa nchini Ivory Coast. Donc OpenG, c'est justement dans ce téléphone-là que les gens peuvent utiliser. Kwa hiyo OpenG ni simu inayoendeshwa kwa kutumia amri za sauti. Teknolojia inatafsiri na kujibu amri za sauti. Wakati mtu anataka kutuma fedha, kununua chakula, kuita teksi, kufanya biashara, kutafuta huduma za afya, katika maeneo yote tumebainisha majibu ya mahitaji hayo. Vraiment des besoins et des commandes qui répondent moins à ces besoins-là. Simu hiyo ina uwezo wa kufuata amri rahisi za sauti za neno moja. Je veux envoyer de l'argent. You say for which one you want to send money is Vous avez vu un peu, donc il peut... Licha ya uvumbuzi huu, watumiaji bado wanahitaji kufundishwa juu ya matumizi. Le système qu'on a mis en place, teknolojia inatafsiri na kujibu amri za sauti. Qu'est-ce que tu as envie? Ili kutatua tatizo la gharama ya juu ya simu janja, mvumbuzi huyu amevumbua simu inayogharimu takriban $1. Et l'idée c'est que quand vous avez votre téléphone, tumetatua hili kwa kuwezesha watu wengi kutumia simu moja kwa usaidizi wa kadi iliyo na muundo wa wasifu uliobinafsishwa. Plusieurs personnes peuvent utiliser. Inajumuisha kadi rahisi ambayo inafanana na kadi ya ATM. Kadi hiyo inabeba data yote ya watumiaji. Hii hufanya simu hiyo kuwa tu kifaa ambacho kinaweza kutumiwa na watu wengi. Ili kukitumia, mtu huendesha msimbo wa QR wa kadi pepe kwenye simu na iko tayari kutumika. Donc le téléphone parle aujourd'hui plus de 100 langues, y compris les langues. Simu hiyo imewekwa zaidi ya lugha 100 za asili, zikiwemo lugha za asili za Ivory Coast, miongoni mwa nchi zingine za Afrika. Lengo letu ni kufikia zaidi ya lugha 100 za Kiafrika katika mwaka mmoja. Kwetu sisi, teknolojia ni bunifu inapopatikana na kutumiwa kwa wingi. Mensa Thierry ni mtaalamu wa teknolojia mjini
Ni uwezekano gani ambayo teknolojia saidizi zinaleta hasa kwa watu ambao wanazungumza lugha asili peke yake? Usaidizi wa sauti kwenye simu sio jambo jipya katika teknolojia, lakini usaidizi wa sauti katika lugha asili ni wa ubunifu. Faida ya simu janja ni kwamba wazazi wetu wataweza kuwasiliana kwa urahisi na kutuma au kupokea pesa yao wenyewe kwa urahisi. Ni kipi kingine kinafaa kufanywa kuhakikisha kuwa teknolojia hii inawafikia hasa watu wenye mahitaji maalum? Kwa mafanikio bora ya teknolojia hii italazimika kuunganisha lugha nyingi zaidi za kiasili, kuongeza idadi ya lugha za kiasili na kufanya simu kupatikana kwa bei nafuu ili watu wote wa maeneo ya vijijini waweze kuipata. Ubunifu kama huu unapaswa kuboreshwa na kuimarishwa ili kujumuisha programu za mitandao ya kijamii kama vile Facebook na Twitter ambazo tayari zimetumika kote ulimwenguni. Kuna nafasi ya kuunda mtandao wa kijamii katika lugha asili na programu za simu za Kiafrika zilizotengenezwa na Waafrika. Ni aina hizi za programu ambazo zinaweza kutatua matatizo ya Kiafrika ambayo yataathiri matumizi ya simu janja kote Afrika na ulimwenguni. Angalau siku hii katika historia naweza kusema nilikaa bega kwa bega na kujionea utamaduni wa raia wa Ivory Coast. Pia nilishuhudia jinsi matumizi ya simu za mkononi ni muhimu kwa maendeleo ya kiuchumi, jinsi inavyowaunganisha watu na kazi, fursa za biashara na huduma wanazohitaji ili kuepuka umaskini.